kairige kundi ikia Northern Rangeland Trust kana NRT igikiri to manto kidhomba ikiri kana atikiri na ontoboya yekureta nkujanyo na andoa county Jaisulu na aramu bunge wa Ekuru county Isiolo Rema Njaldesa akimenereti akiuga kinyagiti enda kuthingatira kana kwaraniria na tongeria bakuma county Jaisulu. Iyo NRT haijafuata sheria yoyote. Haifani any engagement with the leadership of Isiolo ama with the local community. Wanaketi kule pale, they handpick the board into these communities, wanapiganisha watu, imefika wakati sasa, badala ya kutuletea mafaa, imefanya ni kutenganisha watu wetu, kila siku watu wanapigana hapa, na the first injustice tumeletewa na foreign NGO ambaye inaitwa NRT. Kuruki ya ugwale mumemba wakamete ya mantume yo kamati mbunge ni nene, Rema aliuga airstrips inyeri county suru ili runga mirito na NRT na chiongo iti itagiritwe kinya nedhirikari. They are exploiting our minerals. Kwa sababu gani nasema hivi? Mimi niko kwa transport committee kwa kule bunge. Tukitembea hapa, iko about 4 airstrips ambaye haijakuwa regulated na county government, ikiwakilisha national government, kwa sababu for an airstrip to be operated in an area, lazima enda itakuwa ni national government imepatia kibali ama ni Kenya Civil Aviation. Nonto bogwende na ikirite nkanja mantoni imarama idha giro makiruthi kane na rati, mono mantoni mege gotumira ya strips inu, akiuga anwa wedhiro bakiruta biashara itarembega county Jaisulu. Unless hiyo maneno ilibadilika jana na juzi, the county government, the county commissioner office ambaye inawakilisha national government haijawahi kupatia kibali ya kuoperate ya strip. KCA nimewafanyia petition, walikuja mbele ya kamiti yangu wakasema hawajapatia any airstrip hapa Isiolo, lakini wana operate 4 airstrip. Kila siku ndege zinashuka hapa, hatujui hizo ndege zinafanya kazi gani. They will be doing an illegal activity katika county ya Isiolo. Kuma Isiolo, Peter Nicholas Chabari.